السلام عليكم Thank you.
ser leve, não sendo, será a sua forma.
Thank you.
ancora una relazione di media, ma siamo sempre vicini a questo. Ma non è che in caso di vita, ma non è che insomma quando sei con una situazione, è che non è la vita, ma è una media, è che come la vita non c'è, ma non c'è che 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 la vita. Thank you.
kusubiri kutambuliwa na mtoto kwa mafanikio ya kumfunga mama ili kuweza kupata mtoto aliyenao. Taarifa kwa umma. Katika kuhakikisha tunaendelea kuwajali wanachama wetu, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF unapenda kuwataarifu waajiri wote, wanachama wake na umma kwa ujumla kwamba utatoa msamaha wa adhabu kuanzia tarehe 1/10/2021 hadi tarehe 31/12/2021 kwa kufuata vigezo vifuatavyo. Waajiri wote waliokuwa hawajisajili kwa mujibu wa sheria za mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ambao tayari walishapelekewa barua ya nia ya kushtakiwa kwa uvunjifu wa sheria namba 2 ya mwaka 2005, wataondolewa nia ya kushtakiwa ikiwa watajisajili kabla ya tarehe 31/10/2021. Waajiri wote watakaolipa malimbikizo ya michango yao kabla ya tarehe 31/10/2021 watapata msamaha wa kiwango cha 100% cha adhabu itokanayo na ucheleweshaji wa uwasilishaji wa michango husika. Waajiri wote watakaolipa malimbikizo ya michango yao kabla ya tarehe 30/11/2021 watapata msamaha wa kiwango cha 80% cha adhabu itokanayo na ucheleweshaji wa uwasilishaji wa michango husika. Waajiri wote watakaolipa malimbikizo ya michango kabla ya tarehe 31/12/2021 watapata msamaha wa kiwango cha 60% cha adhabu itokanayo na ucheleweshaji wa uwasilishaji wa michango husika. Msamaha huu utawahusu waajiri wote wenye malimbikizo ya michango na adhabu kwa kipindi kinachoishia tarehe 30 June 2021 ambao bado hawajaingia makubaliano na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar juu ya ulipaji wa madeni ya michango yao. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia namba alama ya jumlisha 255 24 22 20 242 au tembelea ofisi zetu zilizopo Kilimani, mnara wa Mbao, Unguja, Tibirinzi, Chake Chake Pemba na Kitogani, mkoa wa Kusini Unguja.
tumeipambania vya kutosha na tumefanikisha kuiweka juu ya mikono salama na tayari iko mtaani kwako. Kaa tayari. Hii ni Island TV. Jione tofauti. Pale unapohitaji usafiri, piga simu B4 Taxi. Dakika chache tu utapata huduma safi na salama. Ni chaguo lako kuchagua dereva wa kike au wa kiume, maana wote ni wacheshi na wako makini katika kutoa huduma. Sasa twende safari B4 Taxi. Taxi zao ni safi na gharama yake huwezi amini, ni rahisi sana. Pata huduma ya taxi masaa 24 kila siku ukiwa na B4 Taxi. Pia utapata huduma ya internet bure ili kuifanya safari yako izidi kuwa safi na salama. Piga simu popote ulipo, tutakufikia kwa dakika chache tu. Tupigie simu sasa 0774 70 40 95, na kwa wanaopenda kutumia huduma ya online service, website ni www.b4zz.com. B4 kwa huduma bora.
kutokana na maelezo ya imara hapa atakayotueleza iko baada ya kubadilika kiasi na wale ambao walikuwa wanasema basi kuweza kuacha na kuacha hali mambo mema ambayo tunatakiwa tuelewe kwa sisi wetu vijana wetu na wale ambao kwa viongozi walikuwa wasiwaguru na wale kwa sasa vijana bora kabisa. Basi mimi sina la ziada, nakushukuru sana Bimana kwa kuweza kutupa mchango wako na mambo kabisa ya mimi inaweza kuelimika kutoka kwako. Thank you.